Haleluya. Hilo ndilo jibu la mtu wa Mungu kukaa katika mambo ya Mungu. Hebu endelea hapo chini. Tano. Na nilijilaza nikalala usingizi nikaamka. Kwa kuwa Bwana ananitegemeza. Sitayaogopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu pande zote. Hapo, haleluya. Kwa hivyo lazima mpendo usimame, hata kama wamejipanga namna gani, hata kama wamechinja ng'ombe gani wakikuomba ili urudi katika miungu yao, lazima ukubali kwamba Bwana atakutetea. Bwana ndio ngao. Haleluya. Kama ingekuwa mtu akutetemeka, hata hii huduma ungeiona. Haleluya. Maana watakuja. Kwa nini kwanisha ndao ndo? Hai fufushe kana boru bwana. Mwakina. Kama ndio wewe chini ya hai yasingilika. Oh. Na wanataka wakurudisha katika system yao. Na wakikurudisha katika system yao ya miungu zao, wewe ile baraka ulizokuwa nazo zinafanyi? Zinaenda. Kama ni magonjwa uliokuwa umepona, yale magonjwa yatarudi marudufu. Sio unanipata? Na mbona unakuta watu wengi wale ambao waliokoka, wale watu ambao walifanya neno la Mungu wakalifuatia sana, angalia mwisho wao. Maana walirudishwa kwa ile miungu. Walirudishwa kwa get together sana. Wakaanza ndio wenyewe wanaenda kuongoza maombi huko. Baba unaona watu kama. Na mbona unasikia mtu sukari imeshuka, haipandi. Na pressure imepanda, haishuki. Halo? Kuna kitu mtu wake uliondolewa katika maji ya chemchem, haizai, inakauka. Ukichua shida unayopitia, tafuta Mungu. Amen. Haleluya. Hata ukienda jiite mkutano, kwa nini hii, kwa nini hii, Mungu ako na jibu. Amen. Haleluya. Amen. Kwa mfano, siku hizi kuna matanga mengi. Unaweza kwenda matanga utoke hapa uende. Utoke hapa uende. Utoke hapa uende. Sangine unaendaga mnachoka mnalala. Wao mahali mambo melala umejifunika, sangine umeingia na baridi, haina kwa chuli ya kakindo, kako nani, kakindo kakale so kako na isama huu. Kumbile mwenye na kuwekelea hiyo leso, ni mtu wanachagajaga. Bwana asifiwe sana. Mtu wanachagajaga, yule leso yake, aliendaga na yu kwa mganga. Imechukua jasho lako. Kwanza kushikwa ni mindi, haina kushikwa ni mindi. Haina vezi wa mchongo cha mpande kumezi. Tulijifunika na nini na leso za watu? Watu wanao tabia. Wako kwa upande ule. Vitu sawa zote ziko upande ule. Zinajulikana. Bwana asifiwe sana. Unajua mambo mengine mpaka ifundishwe. Umeenda pengine umeenda ukaalikwa. Kualikwa mpaka kwenyekwa taulo leikwa atakuogosha. Naoni mama mwenye heshima zao. Subebe kataulo kako kadogo tu kujipanguza na taulo yako. Wale kwa taulo wao kubeba barua. Wale wale. Niko tumeenda kwa mahali pengine. Nyumba ikifika tarehe 11, nini tarehe 1 na wakataa yenyewe. Wow. Sasa ikifika tarehe 3, gari nzii, ngano, mchele, mafuta na mtu, hakuna mtu anakaa hapo. Mwezi kisha wanarudi, wanachukua yale maboksi, nini maboksi, ngano imekuliwa imemalizwa na makaratasi imerudishwa, wamepanga zingine. Kwenda kupita hapo kama saa 5 unasikia mchelenda plau vile inanuka. Bwana asifiwe sana. Alafu wewe uende hapo ati bwana ukaso, no, mdomo yao ni tamu sana sana, lakini sasa hao watu hawajapandwa katika kijitu. Hebu endelea kidogo. 7. Bwana uinuke Mungu wangu uniokoe. Maana umewapiga taya adui zangu wote. Umewavunja meno wasio haki. Wokovu una Bwana. Baraka yako na iwe juu ya watu wako.
Amen. Barikiwa sana. Sasa wewe uamini kwamba kama utasimama, ujue lazima hakuna adui atakayesimama. Lakini kaona kwa legea. Kama umelegea, ujue vita ikipigana Mungu hawezi kukupigania. Kama uko kwa nyama huko, hakuna Mungu atakupigania. Haleluya. Amen. Eh? Kama uko kwa miungu zao, hakuna Mungu atakuja hapo. Mana si umekataa Mungu? Unajua watu wananipigaga vita kwa sababu ya hii mambo ya kusema tu. Ile bani jeme shanya mambo nyama gani? Mimi nilijua hiyo siri za hizo nyama. Alipaswa ukiunganisho na hizo nyama sawa sawa na hizo wancho. Sasa tunaumwa na kichwa yako. Kama wewe unaumwa na kichwa hapo mama mwangu, ujue wanang'ang'ana na wewe. Eh. Wanang'ang'ana kukurudisha kwa magani. Inaonyesha pengine ulienda kawaambia siri zao. Sasa ndio wanaingilia hapo. Bwana asifiwe dada. Bado kwa bado kwa mwanisho mko sivyo? Haleluya. Sasa wewe ni lazima ukubali kuzadauliwa. Hapa anasema nini? Bwana atawapiga hata hizo meno zao za kukula nyama. Tazimo. Sivyo du. Sasa hiyo ndio ukweli wa mama. Wanasio sawa. Amen. Unanipata? Ndio. Unapong'ang'ana na wao wanang'ang'ana. Na ndiposa unataka niteka uelewe ile shida sahihi ya watu wa Mungu vile wako. Wakishaua ng'ombe, wanakusanya watu wote. Lakini mtu mmoja ndio anapigwa target. Ni baba to, lakini ndio mwana nomo dada kundezi fika morua kunyenye uende. Eh? Tabele nishi banami kubati, mana wake watafeta banami kubati na hii. Bwana nishi, muna huyu alomoni mki nungu nuketia steli ya. Ha, kunua tuwa manua ya tupa uko. Ga. Bas. Sikuli watu wanamalisa hile nini kukula nyama, kukula miku, kukula ombe. Gifi, simekuliwa mwezwa hile. Mana kunyele unakuliwa mwezwa hile. Fika mwezwa nani? Nduru. Na ile mmekula pale imesongezwa. Kufikia Desemba, huyu mama ambaye bwanake ameenda, yeye anakuja kuchukuliwa. Tuameweka nini pale? Na kufundisha mambo niliyoyaona na niliyoyapitia. Kwa hivyo si kitu rahisi rahisi hivyo. Hata mkizipenda, pendeni tu. Nyama masunyage kwani. Masunya iko, lakini mtaii. Ukishajua siri za utasumbwana na wao. Lakini Bwana anasema ni Bwana ainuke Mungu wangu uniokoe. Bwana lazima atainuka kama wewe utasimama katika Mungu. Lazima mlunguruke akupiganie. Haleluya. Lazima Bwana atainuka. Siku moja nilikuwa nacheka. Nacheka na mamangi. Nasikia tu kwa nini? Kuna nini? Katika network. Wacha nimpigie dada simu. Sikuwa rahisi rahisi kupigia watu simu. Piga simu. Dada amewekwa. Amekuwekwa, amewekwa kwa mkuta. Na ameambiwa dada, wewe mgeni. Jinyaulie nyama itumoze. Kapiwa ni. Sasa anaanza sikia simu na mwendo. Ameshika nini? Akushika simu. Ameshika nini mfupa ya nyama ambavu hivi. Akiangalia simu, ni apostol. Akaweka nyama chini. Akaulizwa, hey, kwa nini unaweka nyama na tumesha maliza kuomba? Aya, ni mtumishi ananipigia simu. Lakini Mungu ni mwema. Amen. Kwa nisho sana. Mungu ni mwema? Mwema. Alipo shika ile simu, Mungu wangu alifuatia na mvua. Mlitolewa na mvua hapo. Mungu wangu, yani Mungu, acha na mambo ya Mungu. Mungu wangu alishuka na mvua. Wakatawanyika. Hakuna mambo ya kula nyama tena. Wale wenye kubeba wabebwa ndio kulea kwa.
Yaani mama alicheka. Siku nilikuwa naambia mimi nilipiga nilikuwa nimeshika nyama hivi. Kaulizwa kwa nini unawacha nyama? Kaambia hakuna shida. Na hiyo tena ikafuatia mvua. Yaani Mungu akashuka akasema nimewatawanya. Amina. Na mvua ya radi. Sema mama shikaji. Mungu hata ujifiche kwa pango tunakuona. Hii huduma inalindwa. Bwana atubariki sana.